ya uhalifu ama ukipenda ujangili wa wezi wa mifugo, ili tuweze kusikiliza ni kipi ambacho kinajiri. Kitio Mika, usukani kwako. Namba, asante sana mwenzangu Josh Onzare. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwa, kuweza kuzungumza na wakazi wanasema nini kuhusiana na swala nzima la usalama wa taifa. Na kumbuka kaunti ya Turkana ni miongoni mwa kaunti ambazo zimekuwa zikikumbwa na usalama, lakini wacha nizungumze na wakazi wa kaunti. Je, wanasema nini kuhusiana na usalama wa taifa hususan maeneo haya ya kaunti ya Turkana? Moja kwa moja nianze na Sheikh. Anza kwa majina yako na wewe bila shaka Sheikh, utuambie, je, unaona usalama wa taifa uko namna gani? Serikali imesha kudhibiti swala la usalama katika kaunti ya Turkana na kwa mipaka usika? Asante sana bwana Kitio. Mimi kwa majina naitwa Sheikh Mohamed Elvis, naishi katika mji huu wa Lodwa. Hakika ningependa kusema kwamba usalama wa wananchi umezorota, si kwamba katika kaunti ya Turkana peke yake, ila katika bonde la ufa kwa ujumla. Tukiangalia ni karibu kama kaunti sita hivi ambapo usalama umezorota, na wananchi wengi wamekuwa kipoteza maisha yao kutokana na wale ambao kwamba wanaitwa wezi wa mifugo. Swala hili la wezi wa mifugo limekuwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo ningependa kuomba serikali ya kitaifa ijaribu iwezavyo, kwa sababu hili ni swala dogo sana ambalo wanaweza kumalizana nalo, ili kuzuia vifo vya wananchi ambao kwamba hawana hatia. Pia nikizungumzia kuhusu usalama wa viongozi wetu wa kitaifa, usalama wa viongozi wetu wa kitaifa pia umezorota, sio leo peke yake. Leo kiongozi wetu wa kitaifa ambaye kwamba anafaa kulinda usalama wa nchi hii ametuondokea kwa ajili ya kutokuwa na usalama wa kutosha. Swali ni je, serikali haijapata mbinu za kukabiliana na hii hali ama namna gani? Na asante sana Sheikh. Pengine nizungumze na wewe kwa kifupi sana. Je, unaona usalama wa taifa ama usalama wa wananchi umeimarishwa katika taifa la Kenya? Kwa majina naitwa Joseph Galan. Ni mkazi hapa Turkana County. Mimi hii maneno ya bonde la ufa na usalama, mimi kwangu tabakia kwa ndoto. Hiyo ni kitu ambayo itaendelea kukua, kwa sababu hata wakati Kenyatta, Uhuru Kenyatta alikuja, alisema atakabili magenge hii, lakini ikabakia hivyo. Sasa Uhuru Ruto naye ndio huyo amekuja. Ruto naye akasema atakabili, bado paka sasa haijakabiliwa. Sasa mimi kwangu tabakia ndoto. Na lakini rais ameweza kuleta wanajeshi katika maeneo haya ambayo yanashuhudia utofu wa usalama. Kuleta wanajeshi stani kama inasaidia, wameleta wanajeshi, lakini watu bado ni wale wale tu wanauliwa. Sasa Kenya inatukula, iko ndani ya serikali, na serikali iko ndani Kenya inatukula. Hiyo ndio kitu ambayo Wakenya wanafaa wakae wakijua. Tumeona juzi hapa KDF wakikalishwa kwa police station kupigwa makofi. Jameni, mimi nauliza, KDF inaitwa Last Defense Forces, yani hiyo ndio mwisho kabisa maana ikiharibika. Lakini wale wa polisi wana ile picha ilitoka pale polisi kukalisha KDF chini, ni picha mbaya. Na mimi nikiomba tu, tuombe pamoja na Interior Minister, tuombe pamoja na huyu mwingine anaitwa na Kindiki, washughulikie hiyo jambo haraka, kwa sababu asanteni. Na asante sana. Nisizungumze na wewe kwa kifupi tu, wewe ni mwimbaji na vile vile msanii. Je, unaona kwamba serikali imeweza kukabili swala la usalama ama swala la usalama kwa taifa kwa jumla? Naam, kwa majina mimi naitwa Jalinga, mwimbaji wa nyimbo za injili hapa Turkana County. Kwa kweli jambo la usalama ni kitu ambayo inashughulikiwa, lakini haina jawabu. Tunaweza sema haina jawabu kwa sababu amani inatoka kwa Mungu. Na hapo ndio watu wajegundua. So unapata ya kwamba kiongozi kama Kindiki. Kindiki anajaribu. Anajaribu. Na Wakenya wanajua kwamba Kindiki anajaribu. Ila kuna mambo mbili Kindiki anajaribu kuwei. Anajaribu kuona wananchi na anajaribu kuona serikali ambayo imemwajiri kazi. So kuna maneno rais alituahidi, His Excellency William Samoei Ruto. Alisema ya kwamba atatengeneza madamu. Kufikia leo rais, hiyo madambu ijefika. Sijui ulitumanisha mtu akakula. Kwa hivyo inua ile nyundu ulisema inua juu, kamata watu wa madambu waweke madambu, kwa sababu watu wetu wanaingia Uganda kwa sababu ya ukosefu ya maji, ukosefu ya nyasi. Na asante Onzare, nizungumze mwisho kabisa na huyu mzee. Majina yako na wewe bila shaka, serikali ya Kenya kwanza, je, unaona imekabili swala la usalama katika taifa la Kenya na hususan hapa katika kaunti ya Turkana? Mimi kwa jina naitwa Thomas Isinyen. Usemwe kweli, mambo ya usalama katika nchi yetu
ya Turkana na Pokot ama hii county sita. Ngali minister ya security mimi naona tu anafanya kazi. Lakini bado juki kwa shida. Kwa sababu ya nini? Kitu ya kwanza, sinaona kiongozi wetu hii ama wabunge. Kuna watu wanatafuta mambo ya maarufu katika siasa. Anaingisha katika usalama ya inchi. Wanaenda kuchochea wananchi ili apate maarufu. Kwa hivyo shida moja inatoka kwa kiongozi wetu kwa sababu wanatafuta maarufu kwa hiyo. Kama sasa wabunge, unaona kama sangine ma senator wanatafuta maarufu kwa hiyo. Kwa hivyo ile kitu kubwa mimi nasema nataka nimwambie nani waziri. Tafuta hao kiongozi wa bunge pamoja na MCA. Weka hii watu pamoja kama ya Waturkana na Wapokot kama waweka pamoja ili watu aongee awe mdomo moja. Kwa sababu kama wewe kiongozi kama utakataa mambo kama hiyo watu wako waweze yenda kufanya uhalifu mahali ingine. Kwa hivyo sisi kiongozi kwanza ndio watakana wakue pamoja. Alafu hii kitu zikuzi. Kwa sababu sasa mtu anatafuta maarufu kwa ajili ya usalama. Na miuaji wacha nikumwambia ile kitu wewe unafanyia mwenzako ndio hata wewe utafanywa. Katika serikali ya Kenya kwanza, wewe unaipa asilimia ngapi kwa ile utendakazi ya kupambana na uhalifu? Mimi nimepea tu Kindiki asilimia 50. Na asante sana Josh Onzare, huyu ama hawa ni baadhi ya wakazi wa kaunti ya Turkana jinsi wanavyosema kuhusiana na swala nzima la usalama wa taifa. Na umeweza kudadavua mengi tu zaidi kuhusiana na swala la usalama, utovu wa usalama katika kaunti ya Turkana. Kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV 47.